Kumekucha, pambazuka, navuta pamba alafu nalipuka. Kumekucha, namezuka, napiga simu moja nataka ibuka. Kasoli ni basically, kasoli kageti kali, kasoli kamenikubali, kasoli kanataka melme, melme. Atoto kakini paso, nangangani ya sika atingo, atatukese paka madago, weni wangu fito makino. Kasoli pigo midandoko, pigo zake wala siyoroko, kakini pakuli ya kisata, vulugu lake siyo la kitoto. Kanaua, ayayaya, kanaua, ilo kwede kwede wanakuma. Kanaua, kakitingisha tume nyama nyama. Kanaua, kanaua, ayayaya, kanaua, ilo kwede kwede wanakuma. Kanaua, kakitingisha tume nyama nyama. Kanaua, kanaua, sefwa, ni masoso. First time nakaona nikajua jini jini. Yup. Akili kaniambia nipige chini chini. Tunajua mi mtoto mjini mjini. Okay, haina noma, ngoja kwanza ntoe pini pini. Kamejazika umbo la nane, nakapeleka klabu minae tubambiane. Moto ukiwaka basi tuzimane, hata kitandani minae tubambiane. Misi lazidam, Bella pisi mimwenda wazimu. Nyonage hivi hivi nkamu, ila Bella pisi kali, si bola niende kuzimu. Kanaua, ayayaya. Kanaua.